Nimepokea audio clip sasa hivi jioni kutoka kwa rafiki yangu mmoja kuhusu Mbaraka Mwinshe. Yeye ananiambia kuwa amefurahishwa sana na ile video ambayo nimeweka ya Mbaraka Mwinshe, kwa sababu ananiambia katika hiyo video clip yake anasema hii ni bana yangu mimi na wewe. Kwa hiyo nasikitika siwezi kuweka hapa, lakini ningependa sana niweke na mumsikilize. Huyu rafiki yangu mashallah, yeye ana elimu nzuri, anasema Kiarabu kwa sababu kasoma Arabuni, na anasema Kiingereza vizuri, mtaalamu wa lugha ya Kiingereza vizuri kwa sababu kasoma Uingereza tena katika level ya juu, na kasoma sayansi, na katika ujana wake alikuwa mchezaji mpira mzuri sana, na siku zote wanashangaa manake sifa yake ni kuwa alikuwa ni hard tackler, akicheza nyuma yeye ni hard tackling, alikuwa anacheza mabeki ukimwogopa. Lakini sasa ni mtu mpole, na siku zote umwambia wewe vipi utakuwa na mchezo ule wa watu kukuogopa, ili hali umbo lako na hulka zako ni tabia. Na katika mazungumzo siku moja kanambia, mama alipata kunambia, anasema kuwa nyinyi wote watoto wangu nyinyi mmekuwa kama baba yenu, mchukua baba yenu kila kitu. Na baba yake kwa wakati wake alikuwa ni katika wasomi wa hali ya juu sana, lakini maskini alikufa akiwa kijana na akawaacha huyo rafiki yangu ndugu zake katika umri mdogo. Basi nimesikiliza ile audio anamueleza Mbaraka kukutana naye mara kadhaa, na alimwambia baina yao kwa siku yote utakapoona super volcano inapiga, basi wewe njoo tu na utaingia bure. Kwa hiyo nilimkumbusha mbali, ni mtu ambaye alikuwa amesubiana vizuri. Sasa mimi nikakumbuka sema ngoja nilizungumze hili kama kwa kumbukumbu ya hii clip ya huyu sahibu wangu, na vile vile kidogo ni mhadithie Mbaraka Mwinshe kwa kuwa alikuwa rafiki ya marehemu baba yangu. Nimzungumze Salum Abdallah, kwa alikuwa rafiki ya baba yangu. Salum Abdallah alipokuwa kijana mdogo sana, labda inawezekana miaka 15 16, alitengeneza gita lake akawa anapiga mwenye nyumbani. Babake ni Mwarabu. Yeye Salum Abdallah ni Salum Abdallah Yazidi, hawa ni wa Yemen hawa. Basi kwa hamaki ule ni muziki, na mzee hakupenda mambo yale, akalivunja ile gita. Salum Abdallah siku moja tu akatoroka anakwenda Mombasa apande meli ende Cuba akajifunze muziki. Sasa amefika Mombasa, ndio vita vya pili vinaanza. Hapo tena hakuna safari hapo, meli hapo tena zitapigwa na matopedo ya Kijapani. Nyumbani Morogoro wanamtafuta, lakini zamani hizi families zile communities walikuwa na wasiliana sana. Mzee watu kishapata habari kwa Salum Abdallah hajulikani alipo. Kula akasema Salum tumemwona hapa, yuko hapa Mombasa. Akasema mkamateni mrudishe huyo. Salum Abdallah akarudi, mtoto mdogo akarudishwa nyumbani. Sasa nadhani baba yake kidogo sasa kwa nitakuja kumpoteza mtoto mimi. Nadhani akawa kidogo ametulia na akamwachia Salum Abdallah afanye kile anachokipenda. Lakini nasikia kuwa babake alimfungulia hoteli, akawa anafanya biashara hoteli, na akawa anafanya biashara magari na vitu vingine. Lakini muziki ndio ulikuwa kitu, na bendi yake ya kwanza aliita La Paloma. Na Cuban Marimba yeye aliita Cuban Marimba Chacha Band. Siku moja nilisema katika mitandao ile bendi inaitwa Cuban Marimba Chacha Band. Jamaa wa Morogoro kanijia juu, wewe unamjua Salum Abdallah? Hatujui sisi kama alikuwa anaitwa Cuban Marimba Chacha Band ile Cuban Marimba. Nikamwambia hapana, mimi najua mengi ya Salum Abdallah kwa sababu alikuwa sahibu ya marehemu babangu. Na baba yangu hii La Paloma niambia kwa alikuwa na bendi inaitwa La Paloma, ndio ikawa Cuban Marimba Chacha Band. Lakini watu walipozoea kuja la Cuban Marimba. Sasa nataka kusema kisa ambacho ninahadithia rafiki yangu mmoja. Yeye amekuwa akimuona Salum Abdallah. Yeye ni mdogo akimwona Salum Abdallah. Anasema ilikuwa mfungo 6 kama huu tulikuwa nao sasa hivi.
kapita ameshika vifaa vyake vya umeme, taa zile. Nadhani alikuwa anakwenda kwenye uwanja wa Maulidi kwenda kuwapa zile taa. Nadhani alikuwa akizitumia zile taa kwa ajili ya Maulidi usiku ule, Maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kapita kwa nje ya madrasa moja, akamkuta mwalimu mmoja anamfahamu, amekaa nje amejilamia. Akamwambia, Shekhe, mbona umekuwa mnyonge namna hii? Akisema, leo bwana, Maulidi makubwa, mimi sina kasda mpya, hili limenitoa raha sana, nimekaa hapa nimenama, sijui nifanye nini. Salim Abdallah akamwambia, basi mwalimu, ngoja niingie mimi ndani hapa nizungumze na wanafunzi, watoto madrasa. Basi rafiki yangu anasema, wallahi Salim Abdallah pale pale alitunga kasda, maneno na sauti, melody ile, akaanza kuwafunza wale watoto ile kasda. Na anasema mwalimu alikuja pale akasikiliza. Salim Abdallah, wesikiliza ile mkono idi, anaanza, mpenzi minaidina, penzi wangu mina faizina. Tizama, mimi nasoma mimi sijui kuimba na nababaisha ye mwenyewe zile aini anavyozitamka Salim Abdallah katika nyimbo hii. Sikilize, wewe mwenyewe unasikia raha. Basi rafiki yangu anambia, bwana, Salim Abdallah ndo alikuwa hivi bwana. Anasema siku ile bwana, kwenye Maulidi bwana, hii kasida hii ndo ikawa inasomwa bwana pale, na uwanja mzima ulifurahi. Huyu ndio Salim Abdallah Yazidi. Mwenyezi Mungu msamehe madhambi yake na amtie peponi. Salim Abdallah Yazidi alikuwa na kipaji kikubwa sana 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 sana. Basi sahibu yangu akanambia vile vile, akasema, bwana, nilipomtaja Salim Abdallah mimi mmenikumbusha mbali tulivyokuwa watoto, kuwa siku ya Idi tunasikiliza nyimbo hii inapigwa, maka ndo kama vile naashiria kuwa leo ni Idi. Na sisi tuliokulia katika miaka 50 hii ndio ilivyokuwa hivi. Nashangaa leo kwa nini nyimbo hii haipigwi. Wallahi sijapata jibu kwa nini nyimbo hii leo haipigwi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.